Wabunge wa Azimio kaunti ya Busia wametaka serikali kusitisha hatua ya baadhi ya walimu wakuu wanaosisitiza sare za shule kununuliwa shuleni kwa bei ghali. Wabunge hao Rafael Anjala wa Budalangi na Oundo Mundenyo wa Fonyula wamedai hali hiyo imechangia gharama ya juu ya elimu na hivyo basi ni sharti hatua ichukuliwe kwa dharura kabla ya shule kufunguliwa wiki ijayo. Wawili hao walizungumza wakati katika kule uwanja wa Lunyofu eneo bunge la Budalangi kwenye hafla ya finali ya dimba la Rafael Anjala Super Cup lilohudhuriwa na naibu kinara wa ODM Wycliffe Oparanya. Jaribu ulazimishe mtoto yoyote kununua uniform kwa shule yako utaenda nyumbani. Hatutaki huo mchezo na ikome kabisa. Wazazi wanaumia alafu wewe unakula mshahara unaongezea shida. Tumesema hakuna mzazi anunue uniform mahali anataka. Kenya is a liberalized market. Hakuna mtu ya control mwingine. Wewe unataka kuushia mtu uniform 1015 na kuna ule anaweza kumushia 4000. Hakuna kitu kama hiyo. Enda nunua kwa ule anaweza kukuuzia 1000 ngapi? 4. Ile siku ya Uhuru Kenyatta, school fees watoto yetu ilikuwa control, ilikuwa chini. Lakini tangu Kenya Kwanza ikuja kama serikali, imepandisha kila kitu. Ukiangalia school fees structure ya mwaka huu, iko tofauti na ile mwaka uliopita. Kwa hivyo wa Kenya tunawaambia, sisi wenyewe, tulisema sijui uto, sijui nini, sijui hasala, sasa tukule ujimu.